Kabua Jesus Nakueka Kando manze. Mid of the lover boy, okay? Certified lover boy. yo guys, so you can realize that my today's voice have changed. It is smoky boy. Voice yangu imechange manze, imekuwa for so long. Imekuwa nimeka hii voice for this day, okay? So I want to introduce you guys to my new banger, okay? It's a dancehall music. So if you love dancehall, yo, I got you, man. Okay? So ingoma manze. Iko na message, ukisikiza manzi huko umefunga masikio unaweza sikia kwa umbali, sawa? So inaenda hivi. Yo continue. Mimi kenji na misi mrozi, minapenda choka na mra choka shati. Nikitika kututatha ni mimi kwangi mwandaki, usimukna umweru utakangwa. Utanyawa atalano, atacheza kama yeye. Marima niko rim na kingweto wa genji, mindo kuwa pedi wao. Mfalme wa mistari ni yo. Wetu. Eh manzi ya inenda hivyo manzi, so if unataka kusikia kwa TV manzi, unataka kusikia YouTube. Yes. Hit the subscribe button manzi, follow this account cause a lot of music zina come. Continue. Yeah, this is my new voice now. Yeah, inakuwa my voice but sijaitumia cause imekuwa nikisave for this day and I hope you guys may enjoy your music. Sawa. Yeah, she mazona ni madam, mi upenda kwanza vile we urombosu na try kuni lekta ni wacha nina mashad walai sita wacha ata ukinitetesha just Jostoa form na walai ntashukuru kwetu ukimoku mtadini na moroko ume nice rejole ana wapika marufuku ukilokto waklin. Yeah guys, so if you love the music, that's another one, manze ya mapenzi. Manze na kam kukam, sawa, tupatane scene. Kabua Jesus, na kuweka kando manze. Mid of the lover boy, okay? Ni certified lover boy. Let's do this.